Kanye West, msanii wa Marekani, ametangaza hivi karibuni kuachia kiatu chake kinachoitwa The Nike Air Yeezy 1. Kiatu hicho ambacho alifanyia performance mwaka 2008 katika Grammys. Kiatu hicho ambacho ametangaza kitakuwa na thamani ya dola milioni 1 za Kimarekani. Pesa hiyo kwa Tanzania ni kama bilioni 23. Msanii huyo wa Marekani ambaye kiatu hicho kimeweza kumpa mafanikio makubwa sana. Kiatu chake ambacho alianza kukitoa mwaka 2019. Kwa sasa hivi viatu ambavyo tayari viko Marekani ni size 12 na UK ni size 11. Viatu hivyo vya Yeezy 1, viatu ambavyo vilivyokuwa vikisubiliwa na mashabiki wake tangu mwaka 2008 kipindi alivyokuwa akiperform katika Grammys. Kumbuke tu kwamba viatu hivyo vyote bei hizo ambazo zimetangazwa ni bei za kiprivate kwa wale wateja wake private ambao wao indirect wanakihitaji. Na kiatu hichi kimetangazwa kuwa kitakuwa kinauzwa katika maduka haya yafuatayo: Rain Change, Southern Action House na will be display in Hong Kong kuanzia Ijumaa ya wiki hii yapa. So kwa sisi wa Tanzania huku tutaagiza, au duka lolote Tanzania linaweza lika apply na kuweza kupewa nafasi ya kuuza viatu hivi vya Yeezy 1 kutoka kwa rapper msanii mkubwa wa Marekani Kanye West. Ini Bongo Ali News, endelea kuwa nasi na sisi tunaendelea kuwa na wewe. Kikubwa, subscribe, like na endelea kutoa maoni yako ili tuweze kuboresha vipindi vyetu bora kabisa. Asante. Kwa jina langu naitwa Abdul Fujo.